Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limetoa onyo kali kwa Marekani likisema kwamba hatua yoyote mpya ya kijeshi dhidi ya Iran itajibiwa kwa nguvu kubwa zaidi baada ya kutangaza kuwa limefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo nchini Kuwait na Bahrain. Onyo hilo linaashiria kuendelea kwa kuongezeka kwa mvutano kati ya Tehran na Washington, huku kila upande ukionekana kuwa tayari kujibu hatua za mwenzake. Katika taarifa yake rasmi, IRGC ilisema kuwa uchokozi wowote wa adui kwa kisingizio chochote, hata kama utalenga maeneo madogo au yasiyo muhimu, utakabiliwa na jibu la kusambaratisha. Jeshi hilo liliongeza kuwa Iran haitavumilia tena mashambulizi yoyote dhidi ya ardhi yake na kwamba vikosi vyake viko tayari kujibu kwa haraka na kwa nguvu hatua yoyote itakayochukuliwa na Marekani au washirika wake. Baada ya kutoa onyo hilo, IRGC ilitangaza kuwa tayari imetekeleza operesheni ya kulipiza kisasi kwa kushambulia vituo vya kijeshi vya Marekani katika mataifa ya Kuwait na Bahrain. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mashambulizi hayo yalilenga kambi ya Al Salem nchini Kuwait pamoja na makao makuu ya kikosi cha 5 cha jeshi la wanamaji la Marekani yaliyopo Port Salman nchini Bahrain. Iran ilidai kuwa jumla vituo 8 muhimu vya kijeshi vya Marekani viliharibiwa katika operesheni ambayo ilielezwa kuwa ni jibu la moja kwa moja kwa mashambulizi ya awali yaliyofanywa na Marekani ndani ya Iran. IRGC ilisisitiza kuwa operesheni hiyo ilikuwa ujumbe kwa Marekani kwamba Iran ina uwezo wa kushambulia malengo ya kijeshi ya Marekani katika eneo lote la Ghuba ya Uajemi endapo itaendelea kushambuliwa. Kwa mtazamo wa Tehran, uwepo wa Marekani katika Mashariki ya Kati ni chanzo kikuu cha mvutano na ukosefu wa utulivu, na hivyo Iran itaendelea kujibu kwa nguvu kile inachokiita uchokozi kwa vitendo. Taarifa hiyo pia ilieleza kuwa uwezo wa makombora na ndege zisizo na rubani wa Iran umeendelea kuimarishwa, jambo ambalo linawezesha vikosi vyake kufikia malengo mbalimbali ya kijeshi katika eneo hilo kwa muda mfupi. Iran imekuwa ikisisitiza mara kwa mara kwamba haitaanzisha vita, lakini haitasita kujibu mashambulizi yoyote yanayolenga usalama na mamlaka yake. Mashambulizi hayo na onyo la IRGC vimeongeza hofu ya kuendelea kwa kupanuka kwa mzozo kati ya Iran na Marekani, huku wachambuzi wa masuala ya usalama wakionya kuwa hatua yoyote ya kulipiza kisasi kutoka Washington inaweza kusababisha mapigano makubwa zaidi yatakayohusisha mataifa mengi ya Mashariki ya Kati. Bahrain ni makao makuu ya kituo cha 5 cha jeshi la wanamaji la Marekani, wakati Kuwait ni mwenyeji wa baadhi ya vituo vikubwa vya kijeshi vya Marekani vinavyotumika kuendesha operesheni katika eneo la Ghuba. Hata hivyo, madai ya IRGC kuhusu kuharibu vituo 8 vya kijeshi vya Marekani hajathibitishwa kwa ushahidi huru, na mamlaka za Marekani hazijatoa uthibitisho unaounga mkono kiasi cha uharibifu kilichodaiwa na Iran. Wakati huo huo, hata tahadhari imeendelea kuimarishwa katika vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyopo Mashariki ya Kati, huku jumuiya ya kimataifa ikifuatia kwa karibu mwelekeo wa mgogoro huo unaozidi kuongezeka na kuongeza wasiwasi kuhusu usalama wa eneo na athari zake kwa uchumi wa dunia. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.